Kazi yako ni kujipaka tu marangi hapa Kamila. Marangi in the morning, marangi in the evening, marangi saa saba. Takuvuja vuja. Enda kwenu. Enda kwenu. Enda. Haraka haraka, na usiniache hata nguo moja hapo. Hiyo ni bag ya toothbrush umebeba? I travel light. Sasa mi chips inaingilia na wapi? Chips zinapotea hapa kila siku, tunapoteza sana kama ina za chips. Mambo ni kuonga kisina sika liko ndo, unakataa hiyo mambo. Usijaribu kunishika na ujoga mkono. Madam hata kwa gari kabla iwake ianze kwenda ama kurumisha, si lazima iwekwe mafuta. Haya basi, wacha ndakuweka mafuta nikurumishe, nyamaza.